Mtendaji mkuu wa wakala wa majengo Tanzania TBA Architect Daudi Kondoro kwa niaba ya bodi ya ushauri management na wafanyakazi wote wa wakala wa majengo Tanzania anayo furaha kuwakaribisha wananchi wote katika hafla ya ufunguzi wa jengo la makazi la kibiashara lililopo katika makutano ya barabara ya Kinana na Afrika Mashariki eneo la Sekei jijini Arusha. Hafla hiyo itafanyika siku ya Ijumaa tarehe 4 mwezi wa 8 2023 katika eneo la Sekei jijini Arusha kuanzia saa 1:30 asubuhi. Mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Daktari Philip Isidori Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. TBA tunasema kazi inaendelea.